Chat TV, sehemu pekee ambayo unapata habari zote za kimichezo kutoka hapa pa Tanzania na nje mpaka Tanzania. Hasa kwa siku ya leo ligi kuu za bara inaendelea huku mechi tofauti takriban mechi mbili zikichezwa kwenye viwanja tofauti vya hapa pa Tanzania. Mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Kagera Sugar VS Mtibwa Sugar ambapo Kagera Sugar iliweza kushinda goli 2-1. Wakati mchezo wa pili ulikuwa kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Coastal Union ambapo Ruvu Shooting iliweza kushinda goli 3-1. Na haya yalikuwa ni matokeo ya ligi kuu za bara kwenye mechi za leo, leo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hasa baada ya mechi hizi kupigwa kwenye viwanja tofauti, basi Chat TV tumekusogezea msimamo mpya kabisa wa ligi kuu za bara baada ya mechi za leo. Hasa mpaka sasa ni kwamba kinara pale juu ni Azam. Sasa kabla tujaenda mbali, mimi nikuletee dondoo fupi kabisa kuhusiana na msimamo wa ligi kuu za bara. Mpaka sasa Simba ndo klabu pekee yenye magoli mengi kabisa katika ligi kuu za bara, ikiwa imefunga magoli 19 na wakati huo ikiwa imefunga magoli 4. Kwa maana hiyo magoli kamili au ya kitaalamu ina magoli 15 mpaka sasa. Wakati huo kuna klabu ambayo imefunga magoli mengi zaidi ndani ya ligi kuu za bara, na klabu hii si klabu nyingine bali ni klabu ya Mwadui ambao mpaka sasa wamefunga magoli 19 na wamefunga magoli 7. Kwa hiyo kitaalamu hapa tunasema wamefunga magoli 12. Ndio klabu pekee ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote kwa ligi kuu bara. Mpaka sasa klabu ambayo imeruhusu magoli machache kabisa ndani ya ligi kuu ya bara ni klabu ya Yanga ambayo imeruhusu magoli mawili tu mpaka sasa, wakati huo yenyewe ikiwa imefunga magoli 11. Kwa hiyo ni dondoo fupi kabla sijaweza kusoma msimamo wa ligi kuu ya bara. Ala, wakati huo kuna baadhi ya timu ambazo upande wa magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa ni sawa. Hapa kuna Dodoma Jiji ambao ni magoli ya kufunga ni 5, magoli ya kufungwa ni 5. Wakati Tanzania Prison magoli ya kufunga ni 6, magoli ya kufungwa ni 6. Namungo pia magoli ya kufunga ni 5 na magoli ya kufungwa ni 5. Sasa twende moja kwa moja kwenye msimamo wa ligi kuu ya bara. Mpaka sasa Azam FC wanashika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 7, wamedraw mechi 1, wamepoteza mechi 1, na mpaka sasa wana magoli 15 ya kufunga na magoli 4 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 22. Nafasi ya pili inachukua na Yanga Sport Club. Sasa habari njema kuhusiana na klabu ya Yanga, ndio klabu ambayo haijapoteza mechi yoyote mpaka sasa, na mpaka sasa klabu ya Yanga imecheza mechi 8, imeshinda mechi 7, imedraw mechi 1, haijafungwa hata mechi 1, na mpaka sasa upande wa magoli, magoli 11 ya kufunga, magoli 2 ya kufungwa, na mpaka sasa na pointi 22 sawa na Azam FC. Sasa tofauti yao kubwa hapa ni magoli. Kwa upande wa Yanga ni kwamba wao wana magoli 11 ya kufunga na magoli 2 ya kufungwa, maana yake ukitoa hapo inakuwa ni magoli 9. Wakati huo upande wa Azam wao wana magoli 15 ya kufunga na magoli 4 ya nini ya kufungwa. Kwa maana hiyo ni kwamba ukitoa hapa inakuwa ni magoli 11, maana yake Azam wao wametangulia mbele wakiwa na magoli 11, wakati huo Yanga wapo nyuma wakiwa nini na magoli 9. Ndio maana pointi ni sawa, lakini unaona Azam wametangulia wakati huo Yanga nini wanafuata. Nafasi ya tatu inachukua na Simba Sport Club. Wakiwa wamecheza mechi 8, wameshinda mechi 5, wamedraw mechi 1, wamefungwa mechi 2, na mpaka sasa wana magoli 19 ya kufunga na magoli 4 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 16. Biashara United inajikongoja nafasi ya 4 ikiwa imecheza mechi 9, imeshinda mechi 5, imedraw mechi 1, wakati huo imefungwa mechi 3. Upande wa magoli, magoli 5 ya kufunga, magoli 8 ya kufungwa, na mpaka sasa na pointi 16. Ni kwamba Biashara amefungwa magoli mengi kuliko magoli ambayo amefunga. Ruvu Shooting wanashika nafasi ya 5 wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 4, wamedraw mechi 3, wamefungwa mechi 2. Upande wa magoli, magoli 7 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 15. Wakati nafasi ya 6 inashikiwa na Mabishoa Kinondoni KMC. Wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 4, wamedraw mechi 2, wamefungwa mechi 3. Upande wa magoli, magoli 13 ya kufunga, magoli 7 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 14. Nafasi ya 7 inashikiwa na Police Tanzania ambao wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 4, wamedraw mechi 2, na mpaka sasa wamefungwa mechi 3. Upande wa magoli, magoli 8 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, wakati huo mpaka sasa na pointi 14. Na Mungo wanashika nafasi ya 8 wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 4, wamedraw mechi 1, wakati huo wamefungwa mechi 4. Upande wa magoli hapa wamebalance, magoli 5 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 13. Kwa hiyo kitaalamu ni kwamba na Mungo hawana goli lolote la kufunga. Wakati nafasi ya 9 inachukua na Tanzania Prison ambao mpaka sasa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 3, wamedraw mechi 3, wamefungwa mechi 3, nao wamebalance, magoli ya kufunga ni magoli 6, magoli ya kufungwa ni magoli 6. Kwa maana hiyo kitaalamu ni kwamba hawana goli. Wakati huo mpaka sasa wana pointi 12. Dodoma Jiji wanashika nafasi ya 10, wamecheza mechi 9,
wameshinda mechi tatu, wamedraw mechi tatu, hawa wamejua kubalance kwamba wamefungwa mechi tatu, wamedraw mechi tatu, wakati huo wameshinda mechi tatu. Pande magoli pia wamebalance na mpaka sasa wana pointi 12. Wakati nafasi ya 10 inashikwa na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji nao wamejua kubalance, wamecheza mechi 9, wameshinda mechi tatu, wamedraw mechi tatu, wakati huo pia wamefungwa mechi tatu. Upande wa magoli wamebalance pia, magoli 5 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 12. Nafasi ya 11 inashikwa na Mtibwa Sugar, wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 3, wamedraw mechi 2, wamefungwa mechi 4. Upande wa magoli, magoli 5 ya kufunga, magoli 7 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 11. Wakati nafasi ya 12 inashikwa na JKT Tanzania, wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 2, wamedraw mechi 3, wamefungwa mechi 4. Wakati upande wa magoli wana magoli 10 ya kufunga, magoli 12 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 9. Nafasi ya 13 inashikwa na Agosti wa Kaya Coastal Union, wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 2, wamedraw mechi 3, wakati huo wamefungwa mechi 4. Upande wa magoli, magoli 6 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 9. Wakati nafasi ya 14 inashikiliwa na Gwambina FC, wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 2, wamedraw mechi 3, wamefungwa mechi 4. Upande wa magoli, magoli 6 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 9. Wakati nafasi ya 15 inashikiwa na Mwadui, ambao wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 3, hawajatoa hata mechi 1, wamefungwa mechi 6, na upande wa magoli, magoli 7 ya kufunga, magoli 19 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 9. Ukiangalia hapa unagundua kama Mwadui upande wa kuzuia wa upande wa mabeki kule na kipa kuna tatizo kidogo, sababu sio kwa magoli haya, magoli 19 ya kufungwa. Wakati nafasi ya 16 inashikwa na Kagera Sugar, wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda mechi 2, wamedraw mechi 2, wamefungwa mechi 5. Wakati upande wa magoli, magoli 7 ya kufunga, magoli 11 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 8. Nafasi ya 17 inashikiliwa na Mbeya City, wakiwa wamecheza mechi 8, wameshinda mechi 1, wamedraw mechi 2, wakati huo wamefungwa mechi 5. Upande wa magoli, magoli 3 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 5. Wakati nafasi ya 18 inashikwa na Ihefu, ambao wamecheza mechi 8, wameshinda mechi 1, wamedraw mechi 1, wakati huo wamefungwa mechi 6. Upande wa magoli, wana magoli 2 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 4. Kwa hiyo ukiangalia hapa timu ambazo zimefungwa mechi nyingi, kuna Ihefu ambao wamefungwa mechi 6, wakati huo Mwadui amefungwa mechi 6. Hizi ni baadhi ya klabu ambazo zimeruhusu magoli mengi kabisa. Wakati timu ambazo zimedraw mechi nyingi, kuna Coastal ambao wamedraw mechi 3, kuna Gwambina amedraw mechi 3. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba tu usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Asante na karibu tena.